Naam, kocha wa Harambee Stars Jacob Ghost Mule amekitaja kikosi cha muda kabla ya mechi za kufuzu kwa kombe la bara Afrika mwaka 2021 dhidi ya Comoros mwezi ujao. Mule amemuita tena kikosini mlinda lango mwenye uzoefu mkubwa Arnold Origi, nahodha Victor Wanyama, Michael Olunga na Johanna Omollo waliokosa mchuano wa kirafiki dhidi ya Zambia pia wametajwa kikosini. Mshambulizi chipukizi wa Gor Mahia Benson Omala na nahodha wa Sofapaka Eli Asieche pia wamejumuishwa timuni. Wachezaji wanaocheza soka nyumbani wanatarajiwa kujiunga kambini Jumatano ijayo, huku wenzao wanaocheza soka za kulipwa katika mataifa ya kigeni wakitarajiwa kuwasili Novemba 2. Mechi ya mkondo wa kwanza itachezwa Novemba 11 katika uwanja wa Kasarani, nayo mechi ya marudiano ichezwe Novemba 15.